¿Qué apagó UEFA esta hora? ¿Qué comes mismo la hora? Europa League. ¿Qué Manchester va? O kwa o yu Europa League. Eno ni mase mbwane bondo glimint. Aye. Within the first half. Egino gina o. Kwa o yu kwa musia isia. Manchester United doje po indi ne dina anambe. Mumo mbe Lazio. 4 points behind Lazio. Nito nene ya gendo babu. Dundu we. Po indi ni nyasi isia wakati vikebu number 1. Ni sawa. Number 1 ne miana. Na tatu matiele. Ina lea. Puta bu hende. Nenda mesi kauna maima natu ya unbeaten thini wa Europa League. Kaunde kago. So far. Kaunde kago. Lakini. Hai system crowd kwenda at Manchester United. Eh. Ikolea avauki completely. Ndi nambo malea. Titene. Producer to boysia wa, eto ambia nai. Tunaise kana ndo a law judge na nini. Anyway, ndo a law judge tene. Especially ndini wa Movela. Yes. Yeah. And that's what I was to have. Bado Ruben na Morim ni unbeaten so far. So do is on judge. Lakini we need a game. Kila tu ni cha munonde ka mundu ya Morim. Cha munoke logo kai kumanda kikosi. Lakini ana concede sana ndugu yangu. Ana concede. Ndiko kumanda kikosi. Ni usile before is what the first 11. Ndio just speak eno. Before is on Mandela iwetwa first 11. First 11. No kusumbuka anga mono. Onaki ana izi need to suffer. Lakini not for long. But niki azo kimani mbodi ende Morim. Emi amu budi ada. Pasapun ni one or two no my wife. Tuan zani zauko. Lagi ni aku anda kau ikut invent style. Aku orang orang. Lihat kau tiap mami nampak kau adapt. Amat lagi nak semiru mami nampak kau adapt. Nah, sistem. Okay. Mesti aja the last Saturday of my war November. Iya. Itu lagi lebay mood ya Christmas. Iya. Tu lagi le mood ya Christmas. Nah ini lebay mood ya Christmas. Wajah kau dia yuni festive season. Zima tu apa cini? Okay, sir. It's okay. Manana ndo ma ko ma mbe ile na ni ga na. Okay. You don't have to relegate the first team season. Na first team season ma ndo me dia me mangi complete. Ndimo zia je ndeze wa mo ile ata the last Saturday of November. Ana ya mwe ko mi ne mwe ko mi no ma. Ya ga. Wezi nye. Wezi ndo zina ma o li kana. For example, mieni de ana, nuno la angawa. Na arume ma yezu ma miana, nuno la angawa. Nesa hizi andi hizi arume ma yezu ma 11. Kwa nani wangu la yezu moja 12. Nisi kwa zinu zinu la anga. Yes, na ili maundo ni mengi mengi yende nwa kana iwanza ni siki bado wakani. Mambo ni mengi kabisa. Timu nisi andiki yema kochi yange ni nene ya Leicester City na kilabu kikuta Convent. Baga nyabado. God rina wala coach. Gore mwena coach mpya. Ondo mwena Kenya Police. Kenya Police na mwena coach mpya. Okay. Kwa kube ni we of course ki chuma ki chuma jando kukwata wea. Yes. Especially my managers. Ondo ni my manager inge makwati ya wea. Wiki wea. Inge makwati ya wea. Ainge sana. Waimu ono na abutu wa lakini inge makwati ya wea. Iye. Okay. Aya gila kengitu ya rina ni of course ni FKF. Election? Iye. Wambia siye wa thanda tu. Saturday. Saturday yelo. Eno yogete. Na ningu otewe geno kwa tuwa na kuru unekia. Jessica nawe na hee kopi. Iye. Agwenye mwila wake nye nwe zombo wa angonyo. Iye. Na ina agilia ni mutandao ni noona kiwanza cha Mombasa. Iye. Unu cha suggesti ito kika la keilie. Na pala yu kibikete yu. Nikia ya uyu ndo keilie. Iye. Na pati kia sana na iniweza kwenye dine nda yu anike yu jumono. Iye. Of course, tine ni ama coach kuandikwa. Ulona interim coach. Manager wakwati ya kilavu cha Manchester United. Etina wa tenag. Kwebe tanga kilavu ni kiu. Nine ni awa mwitata. Rud Van Nistelrooy. Nukwatiwe ya Leicester City. Frank Lampard nuwasi yoka nene wa football for eka lanza muna. Kuma ibundezi ya abundezi timu iba Chelsea. How much Chelsea waiti mungi wa abundezi? It's been long. Undo kuma ibinda yuni uweba Chelsea maite Graham Potter. Iye. Maite Mauricio Pochettino. Maite Maresca. It's been long by the way. Na hindi of course Champions League ni lao kuwe na kilavu cha Manchester City. It's not okay. Ai ni zila si mondo e la Potter wa umieta kwa Lampard wakie. Nikenda Lampard ya kwati ya nikenda Maresco. Kana hindi? Mwishabiki maa Chelsea mwuruta vya. Liga na kana Mauricio Pochettino nuwa na abu kinye Maresca. Iye. Iye.
So Lampota toka Lampard Pochettino and Maresca. Okay. Yani managers ana. Eh. Ana kana naratu imandike to Chelsea kuma Lampard umaku. Eh. Eli. So iweka lamono. Eh niweka lamono. Eh. Yes. Na ndi Manchester United maina athau ke Europa na maku hata usindi. Mhm. Usindi wambe wa Amorim kana irwada. Mhm. Mambo ni mengi kweli kweli. Naidi of course muziaje tunaone ni mama managers kibabu gani yeye kwa manager wa Chelsea. Mm-hmm. Na manager wa Chelsea ndio mwelewa completely. Mhm. Nondo aligeke kwanza ni ezao kanesa. Mhm. Lakini hadi interview yako ndwai. Are you on the title race? Mm-hmm. Daruka story hizo. Mhm. Anaruka tu vizuri. Kwa kwenda kenga ndo ningewe sindu iso kenga na. Hakuna. Eh. Bro wewe kitu kitu mind game. Eh. Chao kwa na timu ile ingi wanambi kwa ndakendo. Nonu wata wanae. Of course. Nonu wata wanae. Nuku wanae. Pese nuku ulia lia hii. Uko wana hii. Pa hapa hito onyeka. Uh-huh. Nikuneke example na timu wa Naivas. Uh-huh. Last season. Tui January. Uh-huh. Manager wa Naivas hako liluwe hii. Uh-huh. We title race ino ndo vinda yuwe namba ile. Uh-huh. Mundu nani ya tongo etie. Uh-huh. Ninene ya nitimu wa tongo etie vinda yu. Uh-huh. Wenene ya hiyo vinda hiyo ya NSL? Mathare United. National Super League. Ni Mathare United. Mm-hmm. Ni ya Mathare United kana... Mathare ya adongwe chega ati wani Naivas. Uh-huh. Eh. Mm. Na yu nilikana kocha ndakulwe hii. Mm. We nulia ili mwono kusoka dini wa ligi nini ya wa Kenya. Uh-huh. Ase wecha mwono kilo kuenda kwe kani kumpose uye kikosi nini nini. Mm-hmm. Oyue ba ni wabuti we kwa ndi kwa ndi. Natuwa kia olinga ni sechezi na Naivas. Kwa hivu nipe sinulia lioko na hii papa itoneka. Uh-huh. Yuku kwa Chelsea kwa oyu. Mm. Title race. Tuibau tuibuna tuiku dhama. Tuibau tuiku dhama. Aya. Mm. Ate itakotu about Liverpool. Mm-hmm. Guess what? Mm. Ambeo linga nja Liverpool na hasena. Mm. Ambea kwa sometimes you are there and you think you have it. Yeah. But at the end of it, you don't have it. Yeah. You don't get him. Yeah. Nakuya ya kadiolize ye. No kuzi yoke dia we. Mm. Yeah. Kiuni weze no kuzi yoke dia. Na hindi of course muzi ya Barcelona. Mm. Kiuni kilabu cha... Is it? La Liga? Mm. Nikende na otani ya miaka 125 ndini wa football. Kumaji ambegwa. Mm. Yes. Kiuni jatu inacho mzirano wa umu ndini wa iwanza siki ya vavu kaniona. Hindi of course tunatebo ya English Premier League. Mm. Na fixers ya English Premier League. Ivalatu ya kithatu ya ambea mzirano wa umu ndini natu embo kunenge e-fixtures na predictions. Agwebe mundo kwa umu ya umu ndi. Mm. Lakini ndiye ndone na ndikewe mara o, nini o, nini o. Yuhu. Na dika nangu tabi baiti mwye vuka. Ii. Brighton yeyo. Uhum. Mabungi wa mbao ni Southampton. Ii. Ya lewa. Ewa yu offside. Hmm. Nye mbao izuna alijati non offside. Ii. Lakini Southampton maa batu wa mbao. Hmm. Akone ziyethi ya Southampton mwye. Uhum. Nita Patrick meotumia. Hmm. First half wanakuja wanalegea legea wanajifanya watake kucheza. Ii. Lakini mazi yoka second half mayoka metumite. Ii. Kana ni... Nika tabila geta hawa bae Chelsea saa ingi. Atau kima di dressing room, mayuka mea piu wizenga kwa mewa atoe coach. Iye. Kwa mewa bae lunch. Wizenga echa ucha hende ya dressing room. Iye. Yes, na hindi tuyambie vako wa fixers. Aha. Kilo jambe. Aha. Tutu mwanyo kwezila Facebook, nengu mbao TV kana kwezila SMS line. Ha. Na hindi ezi mwezi ya SMS not umenda by the way. Kana tutu mwanyo ye. Tima le Manchester City. Omu hunde tuinage mnene by the way. Mwa matabia. Match dimi nani wa mwondi? Mange mwela nene weekend yo, Manchester City. Oh, weekend ye, yes. Kiyo mwondi. Nondo mwondi na lay fixtures ya mwondi nani wa mwondi. Zandi lino na zimbi ingi mwono. Game mwela nona ye kapa ni London Derby. Game mwiswi ingi zi mwondi. Versus Minaya West Ham. Eh. Na nagu ya bu Bisaka, uzi Bisaka noni ya nosi yoke ya form? Bisaka ni wambize kwa adapt we. Wambize kwa adapt. Eh. Lakini ya logo thawu kaa mwoy mwoy. Eh. Aye, aye. Kimwa West Ham mwe bako. Ndiye zege, season yeno, lakini niweze kwa change manager, it's a must, eh? Iye. Wambe kwe katawa legea, wambe katawa siowe dina. Iye. Wivu ndi kwa form, ingenzao. Iye. Baiti mnaona waete wa manager waka piki emo endete. Mm. Sana sana, season ye katika na season ye de. Iye. Ya wana. Mm. Lakini wakaete wa manager, season ye temba mbe kubatu beta ila pre-season, so. Mm-hmm. Not only kwe kata, not only kwe invent plan, na hindi waka season ini, kana waka league ini, ne perform nesa. Iye. Okay? Yeah. Ito ambia nwa hii fixers, na tuambia mzena nwa hiyo, na hindi ni kana Brighton, mm-hmm. Nwa kwe draw 1-1, na Southampton. Iye. Nige ili record ya Southampton, me away, mm-hmm. Ni nziyo kwe me home. Iye.
me maida kwa mea way nenzi yoko ime ho nundu me I think it's a way maya iso makuwa rita duro lakini me mwuzi maya kuwa point yo nemu me kuwa maya kuwa ta point yo nemu lakini mea way me na point siya duro makuwa tange te duro mana atha kukie Liverpool game ngomau game ngomau Liverpool mede kila minoni ya matha kukia Brighton game zio sana kwanza peka seke buke toa Dibling Dibling kijana mnoma sana yeah na hindi mbao siya Brighton mabungi wende Karumi Toma Southampton mabungi wende muna kukia toa Donis yes na hindi kwao yue manisha kana Brighton mambati ya mbaka mwanyani wa kele yoluwa Manchester City lakini yu isu no badhi sea timu ila sebuthi ni wato 4 ila yu kakuli ya managers maiku yaka na mende ni wata title race mome kito wabawu katu wanacheza tu lakini title race unajua ni Liverpool na kina Mares kasu wote nukambia amorime title race aye duwala yu kakuli ya Brighton maiku ya me title race sini lakini pekila me umanda ii menda me dhemi wabandu wacho pekila me umanda puto mfo na uzuni uwe janji wana wane school na kuhulua na kuhulua nukua na dobi kana ambe mwe na azia anye ndiyo se ii na azia anye ngeto tata ndiyo se na ngu tata ii vinda yu ya bae kenye boys we wano meza kumangara sana kinu chambia nuku expect ya sotanto mwomu na Brighton. Brighton. Ni na hizi Brighton kichwa. Kwa Brighton mume ndio me form. Lakini ni game. Mpaka nikaweka Jao Pedro kwa timu yangu ya. Pedro of course ndona bunge ni wa last game. Oh no kio maoko. Lakini mwenye ni wa hiyo maondo mind yondo mind ye. Ma kwa draw kauru mitoma ndazi chances. Kwanza naona kauru mitoma. Ndio labani yanga ngotabio. Brighton. Ndio akona Chelsea mitoke. Ila mina majereke ya tuita utwena pota tamani ja wito. Mata anye jina vile yoka. Maika azida ye. Maduko niye pako wana wana ya hiyo sita. Lakini mwame lido me form. Actually this season ni one of the few teams nkwa asenye. No nende weko useo nandhi ni wa UCL. Kano UCL muno muno nono nandhi ni wa. Yetuwe gate ni ugazo umba kaya kanyena. Ie. Kegea timu inye buu umba kaya kanyena. Aseno mwame lido wabu lakini. Performance ni lakini kwa Brighton ningeenda kuona at least they are new team then Brighton no na yeye same na Aston Villa kiplan nimeelea nime maintain ya record ya yao kiplan na TV Villa Newcastle Brighton na lando ma season yemwe season yemoke the sawa season yesu ingende sawa usi Aston Villa where they were consistent in a way usi kindu chambe Brighton ni madha wasi hata ukimono Zitim nizo wazi ya kwa. Meza wa market. Na mazoe geti ya thao kiyo ubatu ndoe makosa ligine. Na meza maipa formu neza. Na ime kutandikia timu neza. Ime wazao kamuvela mkoma. Anama o namuka maide manager wa Brighton maile odao maile odao ya yani mwana nini ndo hata ko hizi amdao kyola munavu no na yemu kwa mangu ni Daniel Welbeck ya ni Welbeck peke yake na mwana wa umie Liverpool mwandui James Milner ya azino ma adao kyala ndo na kwa zewa e goalkeeper mate ye Chelsea na mate goalkeeper oke na ndio sawa eh ama perform twende. So na kwa mama ndio mai perform ni sana lakini na lilia da uya hiyo. Ino ni yeye mwondoe mitoma we na chances mbingi mbona acha ni sia tu mama sinde da wayo. Kwanza fast. Lakini ndio sinye kinu ya chali kick off ni wage zumboa. Nondo ali kick off. Na nilia ya mwondo ali kick off ya uma na ndo game la si ati yesi umanga. Results is with the asiba asa mono. Kodi kazani wewe una draw mbingi weekend. Weekend ndio. Twende le madraw mbingi. Tuikasani wewe mtu yona results mbingi yuko huo. Ndio tukilela tu wana ali kick off. Wana away team ya Zinda. Ukalile results za game ila si ati mbingi. Yes. Ndio na away teams. Results yo shine. Uzeze ni fixture ya English Premier League ni kana toke kwa fixture ya FKF na ende to ili kanene wa ni chao kiende ende no wa city wa boga. Ndio kwa mapo mainge. Ma manager na kwa maandiki we of course we manager wa Manchester United no kwati usindi wake wa mbena maundo maingi mamuthemba tosu na either no aisie bet yaku iyo nuthi ando nyima bet yaku ma game ya mbera na kenda ni waisie iyo ndo gwe ngo umunde tu ko retrieve ngi na ndi basonge to uza meza uka na imwana sia Bournemouth umunde saa 10 na ile mwana Uvs meza uka na Bournemouth ndo jambe no ni kuna kuna ni mudhao kindo na kwazie na consistency Nundu kila game, nundu leao mwona. Eitha abu unge.
kana wono wagwa kama sio nuko na uzama kuna bonus nililia thoma na thau kia ina ya last na ni thau nina vikita na predict they performed really well ina predicted and ya seka na mwondoi full lam nuko zinda nuko vio kwa atao sindi na thau kana Wolves na to my surprise nona Wolves the first time mago atao sindi ni wa IPL wambao ina na ni ya kinda motivation nondo wa lilia maumete from winning mentality kwa uka mentality kuma kwa kakonde ni wethao ya chole no mago wa the result that's true haya Crystal Palace Newcastle? Yeah. Newcastle but mena performed 3 years ago sio. Yeah. Same way to Crystal Palace, lakini Crystal Palace kuma wala na mati ile manoke la ngile. Maana yake ba. Tu ndo mbona ndo ila maili. Aki bado maili wa. Lakini bado maina yake kale. Maina pick. Maina ambao mwa baende. Ina sanundu maili wa baende ndini wa table. Wa lilia lakini kwa Mondoi Newcastle. No ndo azinwa kwa do sindi ndini wa dawayo. Mono mono ndo na lilia hii cause sieli. Mondoi Newcastle yolo. Na kikozi kikomo kwa Crystal Palace. Nottingham Forest medoka na Ipswich. Ipswich medito maona ni odhau kiwa kwaila. Iya. Na medha maiko mana na imuwa na isi ya Nottingham Forest. Iya. Chia uo na kwa nguwe ndaona kila kiki kaba. Iyo. Chia nguwe ndaona. Idhau ya uli vyo. Chia nguwe ndaona nono. Ipswich ni lazima watafunga. Iya. Uwe lazima. Na Nottingham Forest tiwa uwe sime na kafomu. Iya. Ipswich mwoma ili hao funga lakini kwa Nottingham pia. Medito mefomu. That's true. Mana yo bandu yo bandu fondi ezi maindi bandi ayo maiko nero the last few games last weekend waliumwa last weekend mina thoka na Arsenal ma kimwa mbao itatu kwa mathe ma gonwa 3-0 the last week ma kina na imana siya Newcastle ma gonwa 3-1 iye na maimo si kwanza maiko nwa Newcastle the other week ma thoka na imana siya West Ham ma sinda iye ni yame lai sinda so walilende ni wa the last game wisi wawe that's yon the isu ma konetwe ni twedhi tuwatu ya seka na Nottingham kichwa no kusinda actually again is asino na kwa na iti Nottingham ni ngumona maisu mbuwa mono lakini what happened lakini nethi ya Odegaard knows yoki lakini utenyani wawo mwothi no tu lile tu kaona hii kana mwondui Nottingham Forest ni mwakiwa mabiyaka na bado yo form mwothi yote yomana no lage Ipswich tila timu mwoto wana kwa asia hii no hii kulekeli uti timu mwoto wana asia yonu win yonu win lakini ni kusumo lakini yonu ni kurao kia ni kusumo huko vien Ipswich ni timu mwoto wana kwa asia nuhu kwa amu vila mwesipa timu na liyake wanzani unga kweo timu mwoto wana kwa asia tila timu ati uto wana kwa asia ati director na nimeo lose kana nimeo win kwa kuwin chika waida kwa lakini kufunga ni lasima last weekend Ipswich mwoto wana United maa kunwa ngulika na ee lakini ema abungie the other week mazao kana Tottena na maa sinda before mako manya United yu mazao kana Tottena motpa na maa sinda 2-1 so tia away from that game ya Tottena machuali game ile ngezi yon theme dito mai win first half lakini baenda dika siya mwesa the other week mazao kana Leicester tena red maa kuwa draw wanwa ila game bingi me dito na ni mama bungame ma kwanza most of the time Ipswich Town ni mama bungame mambe na hizo game ngwelo la by the way Nottingham Forest kwa waze tile le Nottingham Nottingham mbona nyango huyo babe tofauti kidogo babe mbao lakini Nottingham mwasina ndo alilia last game na game siya Newcastle actually Nottingham mwasi maa leo sinda mwoka ya Emirates mwako no ya seno so ndi expect manus so today is a must win for Nottingham na meitha mwasi City Park okay haya Brentford mwasi yoke dia na mwasi yoke na imwana siya Leicester City Leicester City mwako netwe the last 2 games bambi watao kana manako niwe Chelsea last weekend na kulia ile wiki huo yonge matao kana United maa konwa so do you think umonde matao nae kono actually maa konwa ni United mwondo ye Van Nistelrooy ni wawai manager ya
ngulika ni dawa yunoto umite from Carabao tu ama kona bao itano na managers pele nande ni wali ndio kimongo enda zo kwa hiyo tena ya yulo managers managers ana koni Leicester City home and away mona bana tena manager anonde na uya mamu lagi alagi ndione malagi ndione muzio eh manoni ya mama kuna mono niweze anaye na adhauki yuko ndiye anaye kwa na adhauki aje Leicester pe adhauki akina mavindindi ai bena adhauki Leicester ndio kwa lado ukwenda wenda perform no no ndiye sika ndiye sika na mwenye na wao mbe niko jione na mono tano ni manager u confirm iwe hiyo ndiko ni anaye manager ku the touch line ni mwenye mono lakini twice yo next weekend actually ndio mwa mono ndio ni wa touch line lakini wao mwenye tu dawa kana wisa kwa mwenye Brentford na mama yetu ni consistent form kwa kabisa eh that team ite consistent ni Brentford nondo the last time no ni Brentford maisinda nisini last weekend but one nondo ino ina viti ndina ona last week Brentford manako niwe manako ye draw 0-0 eh manako and draw the last weekend is winge madha uka na Bournemouth masinda so last weekend but one uwe nonye maisinda weekend ino maina asinda so ni lati mwitethe doye consistent muno mwende asinda onende yo ndekwe so against Leicester na tuwasi ya kanati mwepute manager pia na gwendo ithawe laisi that's true then especially ndini wa IPL ndia una timu uvutete manager na game next maka kunwa so either draw kana masinde Leicester so draw kana Leicester is draw kana Leicester me away well, of course ndini ngona mbona maizinda nzini of course na ndia una timu uvutete manager no ka perform nai anga Leicester magena me mambe haya game ya mwezi au monde eh West Ham memos ya. Patongo wewe ni mundu ibisaka. Ko vote mwana si Arsenal. Na Arsenal mabuye mundu kama no mundu bai. Kwanza nyende ni kala Mungu. Ehe. Nikilia ndivi ndo kunge wa mundu ni kama ulo aku. Ndamia ho niko ndetele to amino tho ko. Ndo mwedha ukaoni. Chelsea. Makosa inaingilia hapo. Baadhi ya ndo bado no weekend u Chelsea akakoma namba ile. Kana pale kama namba Monza kwa hiyo ateleza manini with the landa tu sivyo depend na lakini trust me maigoma Chelsea omonde maigoma za wa top 5 aya omonde game team binge oni kwa ati team ila save ndi ni wa top 4 game mitatu sio ni team ila save top 4 alama za kwa omonde no Arsenal meoka of course team ile ingezi dhoka ni kina tote na medhoka na full amo ni wa lili na moja namba 5 kwa Chelsea undo Arsenal si ndaka naeka draw Chelsea na evidi makadhea kwa 5 maadhi mono na of course Chelsea uni medhoka ale kickoff so maye so there ya mono wazandi kwethi ya wana ale kickoff nengi saa komite wale kickoff saa komite na game zion tesi yekero aye kesho game ya mwezo yeza yeza saa komine ile saa umu oh ni nani ya Fulham na Tottenham oh ni game oh ile Aston Villa Chelsea Tottenham Fulham on the metal at the same time 16:30 I love Man U bado 16:30 naende Liverpool makadhao kwa saa umu so isu yeza yali kick off siya uni yes sio ndezi itato ni yali kick off ok tuoke bado yetunati yawe West Ham Arsenal Arsenali West Ham the last game ni mana asindi ya West Ham mana asindi against Newcastle one bisaka it was a surprise win ile ilikuwa surprise kabisa bisaka anaona na kuna celebration bao ingine kama na yeye moyoni wewe sidi aone jamaa sio smile ile ki kawaida kaje kuona bisaka wewe rumors kana log ni mama ni maidame na fura watu wanachukua picha za Sancho akiwa Man U na akiwa Chelsea. Kala Sancho, yule Sancho. Wakachukua ya Bisaka wakongania Sancho. Sancho nyo noka nguli hadha kwa Manchester na ni kala bulo. Ni kala bulo na deserve it. Rudo. Watu deserve ya nini wa first 11. Ndio hivi lana Sancho. Mzee lazima bii kana Man U maana ngai dengo. Ela Manchester maana ngai dengo. Nenda kutwa mpaka ku Italy. Ipe kimwana kivugitwa Christian Pulisic. Chelsea. Na Inter Milan. Oh, yuni watu ngweti na mboba Syria. Ni kumbwa kwe mbila ku. Syria. Inter Milan yezu. Na AC Milan. Ndiyo kwa AC Milan. AC Milan. Ndiyako na Chelsea.
Chelsea ndio ndio hapo ndio Chelsea. Kwa sababu mimi ndio AC Milan. Wewe Christian Pulisic ndio AC Milan. Yeah, yeah. Hata Champions League yako vizuri sana. Eh. Wewe unaona kwa na tuwezaje ati peti mwana ngani? Yaani no no line. System ni kolea. No no la Manchester United. System ni kolea. System. Wewe unga utali la avao gimai na inengo ngomao. Mogere Manu. Eh. Na kilingi hizi kekaumana na kuu nini nikabidi maume pateba seo tuwe nguku ya system yoni lea lakini uwe zazi ati kinengwe chanangiwe system ya lea yoni ya lea lakini mwona wa yegaria ya tena wewe uwae mwona wa yegaria ya tena ora niwe uwae nini we uwae 2022 edhani wana ati vini Iceland wa Kenya yes nune uwae ve maondo ma system mara dynasty nini dynasty you may be you defy all the odds naila dark arts maybe you defy the odds la uko nenge wasi ya system umi na ni asio uperform yes. That's what most of the players are Manchester maker. Wendo mbiki ya Nesa, Mount noko perform season. Wendo mbiki ya Nesa. Ruben Amorim maiziara. Ah, mbiki ya Nesa mbiki ya Mount season yu mulia yi. Eno mbiku. Nye kwa Amorim nini wye ena trust na Mondoi Mason Mount. Na azaka niya is a good player. Ah, ziani kwa wazidi ya Champions League. Wanza wanano sindi the UCL. Lakini ya azaka na pegi ndugida wako etuma. Na no last momo nevie tiwe tiwe oge okoza akuyei wailo thoko wailo thoko of course mwanya na other more than two positions mwanya na other wema ndiwe to mawe that one for sure I know so I know by as United na kwabela have system maybe you defy the system na do perform but I think I'm wewe ndugezi yange story mbinge bubu huo huo no perform man you made the last system you know Amorim they'll do good for the last two seasons Manu my the owner formation you baba lakini hata sasa hii naweza ona naweza kuambia sasa hii naweza kuambia Manu anacheza hii system kwa hivi game ile mana baba uge last lagu liki la anda mundui bana tena kitena kwa formation and that ndio that ten hag tena gato kile tunaye na mundui itawada una interim manager Mondo ye Ragnik. Ndana ina gegen pressing na ina yo the same style. Ayikuwa perform. Ee lakini ina style yake. Gegen press ina nini formation ya attack. Lucky boy, non ye issue ya Manu. Adha ugiama iko enda ite like la coach uko matabia. Ni nazionge wani mbingi. Especially non ye jamaa ona na rise ya game na naona Kima Casemiro mono. Na Eriksen. Yuu nini mitandao yoni inangewa mbinge sana lakini especially za mwondo ya Amorim enezi wabika bando Amorim wazi ya kufu media bana hivo mitandao yoni inangewa mbinge hata ninoni ya mbaka ati mbao ya avungwa Amorim wewe kamerani uize nga hii wana maposti ati how Ruben Amorim reacted to his switch goal uize nga hii wewe wanda zaru kwa zanu yuko ai Manu ya Mungu ndona ni so ngewani mbinge lakini TI Manchester United ndio ni dhauka of course on under Ole Gunnar either way season 2 either season 0 mpaka huo mode ni kula sio Ole Gunnar ndiye niki ni season ya Ole yeah mundo ndio pigete finals more than two finals so nadhani wa bottle yenda kuwa na adwa mina namba ile ndio ni wa IPL of course what happened with Pochettino Chelsea manager huyo apigie finals mbinge mono ni kula with the lie with la media ndo mwana mashabiki ma United mena hopes mbinge na timu ya Manchester makana katameka tatambate perform with on the other side they are performing lakini matarajio ni mo mainge kuta ndini wa Europa au yona anda mondo yo nini anda Erik ten Hag Tuina hiyo nai, tuwe tuwa iso kuma. Lakini ngewa ina mbinje. Pa ye karabao na baiti mwa iso tu thengia. Ti mwila tuwezi anasio karabao, ikuulie. Mbao yithasi yithewa ina. Mbao yithasi yithewa ina. Ungua Ten Hag, ungua Van Nistelrooy. Yes. Lakini nduwezi ya media hivu United is not performing. Especially nundu IPL. Tee bako abisaka yu. Kwa hivyo West Ham na Arsenal ya. Kwa, now is not a good time kufaze mundu ya Arsenal. Especially nundu walia the year back. Na me back in full force. Na ni. Ungu ndi ni wote yu confirm, kana onde gani niwe Arsenal.
Na ni game mama elo sinda. Nene ndo mana kana imo sindo mundi ndo. Must win for them. Ni must win ndo mau mabu mogite United na vuto kuto to miaka nai. Uwe na manager mbia. Mata address the nation ni. Ni wangu bea hii. U mundi my low win. Mundo ndo ndo after there maitha maitha kana mundo United. Ni kwati ni wa wakatatu. Wakatatu. Actually by the way Wednesday kuna games. Ala Chelsea game Wednesday mena game. Wakatatu kidetu na Arsenal. Na ngwendo mio mundi my low win. Muno ndo midweek. Midweek football. Ni we sino ndi mama ni yo thoka muvila wa midweek. Actually games inaanza Tuesday, Wednesday. Pambo mino hivi ya weekend yo. Ee. So mudenya mudu ndo ngwendi Arsenal masinde. Ndo my mo sinda. Kibalua kidake kito kwa ateta. Ovugo, tunga ama kone hoko. Ee, mukaeda kwa. Ee. Okay, kwa hivyo azi Arsenal to win? Arsenal ime win. Okay. Lakini ni dabi. West Ham haito wano bunga? Of course, pia ni dabi. West Ham wano bunge? Na hondo tuwe si dabi yondi the highlights. Oda dabi yone leo nini vete hata. Itu wane te dabi, mbinge especially siya England. Timu nini hiyo, Batana na Crystal Palace. Kweli. Kina Tottenham. Okay, vya hivyo kuna timu ilane nesisikia England. Nini London, ti England, London. London. So, peo ndo wabadhi. Okay, uwe West Ham. Lakini vye vina. Yo ndo tunaizona odds ya mudemba tose. Tunaizekana mundu yote ga dazo ka Arsenal ni kwa tafo ni nini kwa da ila nini ya gela ula ulodha ukiwa yo ni unusi okainge. Ugethi la mayo lose ball mono. Ni kwa one way you can win many games ni ku control midfield. Having the actually watu waliongea sana kuhusu midfield ya Manchester United. Mazee la problem. Midfield ipo mbele awe dawe me. Ndio kidogo kwa na yeye. Nuna inaye Inaye port ama nikuwa ni bondo, bondo glimit. Mana izi yebu midi huo game nyenuye kwa haya. Apo tu, munapata mpira, unaluzu, unaendea tena unapata, unaluzu. But of course, pia wali ilia formation, ilia natumi iwe ni T-formation. Kana athawuki, alama athawuki ya game wesu. Ni athawuki tofauti kidogo, na alama athawuki ya game ya Ipswich. Kumaanishata, manager hende na umanda kikosi. Hende na umanda, team. That's true. Wali ilia midfield. Wali ilia wanea midi, hundu ina bangi tu, kikosi, hundu ina bangi we. Aile ino jaribu likani ya vau kione kana emeo wani. Enda mbo mana hii. Nuzi. Enda mbo mana mudhoki fulani wea adro mudhau kata. Fulani wea adro mudhau kata. O yu ayamaiki ya Kaisedo. Either I must yambie. Either Kaisedo na Lavia ama Funge. Kaisedo na Fernandez. Iye. Inakuanga hivo. Uwa ndo mbea bama ni umakeo manda. Badu ndo baguma tonone. Ni kwa tia in the next 4-5 games. Ito umana. Ungua mwondo ya Morim, bala tuina thao kena mwondo ya Ipswich, tuza thao kena mwondo nyane wa Oni, tuza thao kena Oni, tuza mino thao kena Oni, tuza kena Arsenal, tuza thao kena Southampton alafu mwondo ya Manchester City. Ni kwa timu hizi siyo onde, tuji ubika wae kwa Man City matuko ya December, of course, etu thao kena mwondo ya Morim, we ato noe ika angata ndini wa kila picha Manchester. Na bundo huo kwa dhama nai. First 11 yoye akwa yoye ili ana. Kukwa awo yu niona cha mune kita ototatithi ya thawuki. Ya. Njoki unuwa nienda siya hii. Yambo manda yiko sinikenda ilo kweso kwa na first 11 yake ama ne fulani ya ili ambia waa. Fulani ya ili ambia waa. Na inge uwa after kila game. Zake oleo nene ya muthawuki. Last game ya Ipswich ne uye a prismo ndo ya mad. Game ya nene ye mazlui. Yuhu kumaanisha kana hii. Otuende yangi unu nikuwa kweza ndama na fulani watu ono thao koo, fulani ya thao koo. Nikenda at the end of it all. Eso kwa the first 11. That's true. Chelsea, mengina na imana si Aston Villa. Iye. Me Stamford Bridge. Meyano waone. Iye. Prediction? Isn't it another big game? Is it a derby? Not. Di derby, lakini Aston Villa. Aston Villa meri tu mesao. Na lakini for the first two games wewe kuleta Chelsea. For the last two games. Hajapiga Chelsea. Okay. Ni ngumu sana. Lakini Aston Villa me form. Na ile formation ya Mundui rawara jamaa wa Unai Emery. Manager wa Aston Villa. Aondo mwana Mundui Maresca. Na lilia form of play yo. Ti tofauti sana. Na so, line sana inatumika. So no we expect muno game mwezi wake da more defensive. High line ile inatumika sana. Actually ando maana nene high line hizo na game wenu Chelsea mara doka na hidim. Ni hizo timu sia go defend. Muno with la seza go ithiana. Draw muno. Draw sana sana. Nicho ndo ni Aston Villa baye nini ndo mela mai utilize counter attacks mono. Ugethia wanatumia counters sana. Ugethia
no atha ukieli atatu mamu ngi no na ma kwa ta muvila maiga lawo eh mama and a chance makabunge eh na ndi maizi okezi na maiba na yuko ka message ana na Aston Villa ondo mwa thoka the same playing style same tactic we sa kwithi la yo tactic ili tuleme azana na Manchester City waile kwithi la game mwezi mesia vina nondo okezi la sio ndeni ko sit back wedi la muvila utena muvila ede la muvila Undo mane game ida ka mondo Juventus mondo ya Aston Villa. Mm. Yaani where the game is so boring. Ndio. Mm. Ndio kwenda ku attack. High line ida hilo. Tuwe kitu defend. Tuweza kwa na chance counter. Tumeletezi. Mm. Okay. So ni mundo mundo wewe game isiyo ma draw. Draw na sana GG. GG inaweza. GG yo no yeye no yeye de baba. Lakini high line iweze hiyo vina. Of course kwa Aston Villa inaonede nundo unaiambiri wani nili aliena eyeline isi yake ninonie no na aliteza andu mulo ndukilele umiloba nini way off ninatezi yedem ilikana na on Thursday chase inaroga na yedem ya Bundesliga is it Bundesliga Heidenheim alafu walikuwa napatikana sana offside Ono kama gede ya mwega ukilele umila winga na umila kuhi off Nika na hivi nekitu wadhao kana Aston Villa Rashford ekili wa umila Offside So with the lie A very boring game Kwa hivi ya malines mani hata mama na hati miyagu kila wadhao ka Iye Kwa hivi meza hamezi wadhao ka highline Kwa hivi hati ndamali eti offside Eh Na mazo mia Zita hazi mbingi na hivi ya game ya mbosu Ni more chances Draw Na hivi ya hivi And they win 1-0 Iye Na hivi ya hivi ya boring Sana Aya Tottenham Fulham Another tough one Another derby. Tough one. Yes, so derby. Tough. Yeah, London. Fulham. Kuna Fulham, mama ya aza emewe tote. Iye. Na tote naonde aza emewe Fulham. Lakini Fulham na mwane tedo ndi mali ya ilia. Uh-huh. Last, ndi akwa last game na mwane enge kicho mwako lone uvs. Last weekend, but uh-huh. one. Uh-huh. Atuna international break. Before yes. international break. Uh-huh. Ndiye zina. Nango liye ili Fulham. Ndiye zima athawo kite nao. Nango liye Fulham. Fulham ye. Game yela melo da oka lasti uh-huh. oka na wolves ma yeah. kunwa uh-huh. the other game was against Crystal Palace masinda yeah eh masinda eh ningo lika na mondo Smith Rowe and Abunga yes na of course pia game wino inge na vetie maikonwa so wali lia pia Fulham ni la timu na loto mazia kithemba cha mondo Brighton mm-hmm. ngadi rume consistent mono mm-hmm. Lakini performance yoye sawa. Yeah, yeah, that's. Lakini ila consistency uke za kwethi ati muwe sure ai monenga point 3. Mhm. Pena vina. Kwa mundu tote na mno twase kusinda mundu Manchester City actually. Niko na manenge ka moral na kamotisha fulani. But no is it away normal. Eh. Tote ko kuna city na kwanga normal. Lakini ni wezi timu kamete from a winning mentality of course with away sawa. Mhm. Ni ita away with yani na United yumeto kuna bodo. Wadhina. Eh. Eh ni no na the game yani like. Lakini Steve atonone. Ayo game ni rahisi mtashinda hiyo. Mhm. Aya Manchester United Everton. Eh. Sasa okay United kicho kana tai. United kichwa. Kichwa. Asi nimeuzinda. Oh by discussion. Nimeuzinda na ndoto tuanze ni game ya Mbeya, Mundu ya Morin, mm-hmm. especially ya EPL ndeni wa kiwanja cha Old Trafford. Haya. Game ila nene. Kata timu tuanze timu zia mafansi. Eh. Game ila nene you own. Eh. Imana sia Manchester City. Eh. Sidao kana imana sia Liverpool na ende ezunya ninye ngo bet. Zwe match day. Ekanye matabia zundu mengela. Eh. Ilela ili Liverpool kichwa. Eh. Mwigeze na nga wambi ingia ezia wia nini awakelea tu Liverpool kichwa with a reason Nye kila ni zira game mwizumu ya ni waoni Mwudu Kenda wala zimuizi ya mafans matutabia game mwizumu ya wanata Kiwanza ni hello Yes, tuwe nena nao Hello Ukaenge yutuwe na mafans matu predicte game ya Manchester City na Liverpool Liverpool at home Anfield. Yes, Anfield. Na hiyo zia Anfield ndio baza ma. Na hata kwa hizi state ya Manchester City kwa hoyo. Eh. Ah ni ngumu sana.
Iba hai bala man siti mambe ya kuina saa ingine ni ngumu. Ni ngumu sana. Yunende mwe kuina na saa. But of course, this is a game pia tuwa ilole ili ya muna mundwe Manchester City. At this moment at time tuwa hizi kana Manchester City ya nete game itano watena win. Na game ya mwe sana umye drone na wakana mundwe Feyenoord. Na lengua na nuku wende angia bado. Na the last time noni ya manager the more than 4 games. Without Chelsea. Without a win. 1995. Aye, the last time Nonye manager had more than 4 games attend a win away from Mondo ya teta no naendi na bado kali the last time Nonye manager yako kivalua jeri wecha adela yuko ya kumuzeo suta nwa gile contract shambiki kiwanza ni hello magai Manchester City we kinu chambiri nena nao Tika bisa. Fifi tika bisa. Ee. Shabiki wa timu yeba. Shabiki uno izinatwa Chelsea. The Blues mu Chelsea. Uni relative wa Enzo Maresca kwa hoyo. Ee, ni kama ulu umeolea pulu. Toita tu lakini ito the difference ya mambao. Ee. Mundo ngona atano ayeko kena. Ngona nabunga mbingi actually. Ndio West Ham. Dogo. Ni fan wa uvilo nena rulaga tani. Kwa Man City na Liverpool nabo? Ninge mia Man City na Liverpool. Ehe. Tikamudia ngotio la mwana. Yes. Tikamudia? Ya, tikamudia nito na hizi mwanzo wa Liverpool kwe kukaloka. Mbona ni wana Liverpool maeme ya City wana kawaida, normal days? Ya, lakini it will depend. Ehe. Wena mwida ita hazo ya ukono. Maida, mwono? Ni Ee, lakini nye kongwa na zala ile wabunga. Ndi mwezi nye sema zala mungu na angwa na maile ya kati ugeona agenda kwa siyata. Kiwanza ni hello. Yeah. Yes. Tuwe wite good kabisa. Nafani wite neza. Ehe. Uta siyo ne kundi la simakadio la vinyige. Mwezi nundu ka indi soko nagie mla mdato. Is a must. Yeah. Is a must as inde. Yeah. Okay. Tena na shabiki wewe by the way. Ya ni motisho kuna side ya Roma. Side ya Roma. Magedi oh nebu Roma. Ya. Uzino ngi wa tete ya city. Unwe motisho. Yes. So kindu kinduna kwa sa about city kwa yumo me ina crisis nundo walilia injuries yone mbinge na tuno ni one last no ina injuries kitu ne the ruine ne yabamu no ila mara na ina mundu Odegaard uno mana asumbu gende ni waligi maizo imbaka game mwinya matena win lakini kwa mundu city city ni lati mu with love the be some position see that's untouchable kana with love adao kimendi ni wa kikosi mwane na nosi mwati la kwa kwa hivyo ambendi ni wakikosi kwezo mai ya bench hivyo vina na hivyo nduki affected Guardiola nundu walilia ila rotation tunamiona na Guardiola la season season yendi naamiona nito kitu unogi uwezi ila mwondoi Rodri ya kina KDB ila mwumiendi ni wakimu mwubila wazite wa mbo zinde kidogo ila kuneza na rotation ukezi ya nitu wiziki na Nunes mewa bench kina Mateo Kovacic oneza o yunu wendi injury ukezi ya mewa Mateo Kovacic nukwa ti injury ukezi ya mewa bench ukezi ya nitu kuwa na kalaka rotation kaithi ukezi la ala ukezi ni mama ni ya muvela yes nito kutumuona maisa hafa nondo position isu izo siyo maafect nisi ala atha ukeune hizi lani untouchable ala main ala mada umage kwa sini ala mele wabu 24/7 meza wabu nito kitu mwono ni mwono ya Alvarez ya so bidi ya dhina nukua na nukua shen kwa ya atletico palma kaenda alashai humu zezi ya wondi wako ni weba ni Manchester City kana ni Liverpool it's a tough one ya dienda draw dienda mwono be droge ya dienda ulogo yoni game numu lakini nukasani kwa mwono mwono ya Guardiola wenda win
Nundu na Liverpool won the second game. Kwa Liverpool ni kwa form yo na kwa form yo season ndio ambia wewe dai sawa. Ninaona kitu gani na Mundu ya Anslot unless bado ndo naona Liverpool tofauti. Ninaona niona kigozi no kila away from nino ni endi ni wa Champions League no ni tumwana tu nini naona tu a try game. Lakini ogela ngora na Liverpool. Naona Bradley aitako. Na Liverpool ya last season ya lot better. At this moment and time Liverpool ya last season. Ya ikali. Ya ikaba. Nondo vida yutu kana sete maumanga. Hivi nda yuko anza Liverpool ni wama adu ya mekua treble. Nengo lili kana. Mekumbuka. Mundo klo, ya season ya mweso ya Klopp. So ndi na mbona kinu geni na Mundo Liverpool. Na nengo lika na my bottle lead kwanza ya 16 points. Kwa yutu wazi ya ipo hindi nyanya peke yake. So ni mapema sana. Mapema sana. Okay. Haya, yuni ya kuzoma ya games next. Siya Premier League. Ya wiki hiyo. Tio zero tuka iwe ya tatuka umano wasi. Iyi. Undo kiwanza ntua landa tuwe. Kwambe ya Tuesday. Lakini Monday nituka wake wanza. Iyi. Kiwanza ni Monday. Iyi. Okay. Yuki lage bae. Ipswich magatha waka na Crystal Palace. Iyi. Leicester magatha waka na West Ham. Iyi. Chelsea eka kama na Southampton on Wednesday. Man City eka waka na Nottingham Forest. Iyi. Man City. On Wednesday. Nottingham Forest. Na first leg ya Man City na Nottingham yeye umiara. Yes, nundu ni kwa diye maadha ukiye, kana maina mbo first leg? Maina mbo dhoka na noti na? I guess hii ndiyo first leg. Hmm. Kwa diye kutana. Aya, ni ukaso, yuko mane na Liverpool. Oh ya. Everton, edha wakena Wolves. Arsenal, edha wakena Manchester United. Yes. Aston Villa, edha wakena Brentford, Fulham, Brighton. Na hindi Bournemouth, maikina na tote. This is niyo matric 14. We. Of course. Na hindi wadha andato usubate, to hizi yoka inji kwanza. Wadha andato kwe games. Easy on Wednesday, there's any games ya December make ila waka na tine zone. No fixtures bado. Nondo madha umone mainge. With la December either ana games mbingi. Actually December. Nizome ya fixtures izwe. Actually niyo kwa December kwe na a lot of football. Nondo kwe na more than 6 games. Nizome ya fixtures izwe nenda uko some ya table. Nondo kwe that waka game weekend. Ito that waka some weekend yu wadela. Like Monday of course tika kama nenge in the table. Lika na Liverpool ni moto ongo iti ena points 31. 31. Uroa mate ena points 23. Yeah. Difference na point inyanya peke yake. Na kwa nini naona zikiwa mingi? Point inyanya ni nini? Na kwa last season point inyanya kumia siyana? Number 2. Aya. Yeah. Brighton number 2. Of course nondu wa draw yeyo madhao kete madhao 13. Yeah. Point inye 23. Yeah. Man City ikate ya buna amba itatu point 23. Chelsea point 22. Yeah. Arsenal point 22. Tottenham. Actually yute boy noni ndi yeba kake nungueleka. Iii. Kanake nungueleka. Ehe. Nundu inoona ba top 6. Ya. Ya, top 6. Hmm. Nia team zio ndene. Apart from Brighton pepe yake. Iii. Brighton ni mwome utona azia tila team. Lakini weze Premier League ya zenzi siyo yute nene ya top 8. Iii. Tene ya top 4. Una top 6 yutu waikio nene ya. Iii, nene ya top 8. Top 8. Kana repeji ya mbe ya tebo. Kala. Kala page wala la page tu. Nundu wataku hizi ya kuma namba ile. Mbaka namba nana. Mundu lai namba nana nwa sinde. Ena point 19. Awara point 22. Right? Aile wangama namba ina. Wana mundu na point 15. Mwema wabika. Manjeza United mawoja namba 12 na point ye kumina vanda tu. Na ni wa miaka nande ni wa Europa pia tuonye namba ya kumina ile. Ni naoni ya. What a coincidence. Na hende kwa mwono wako uliye. Yani we uko namba 12 kila league. Kalalo red devil. Unashimu nini. Na hende timu ba emweso. Timu ila niendo focus na timu ila inaumiende ni wa championship. Iya. Of course Leicester City ni moti niyo timu ile try it sana. Katika timu zio ni ile inaumie. Ama ni mama nakuye kie kombe. Na mama nakuye kie kombe. Na I guess kia kamena enzo Maresca meza mai perform better. Iii. Than the way they are. Iya. Kia kamena enzo. Kia kamena enzo. Mmmmm.
Kaka mena marez kanunu wetha datumi information isu atumi ana. Mwizi maate wekupa mwaka machi. Lakini ekangu be thani ni saingi pe sieno tote ya sako kwa void. Ta ngewa ya athauki. Ya athauki na facilities pia at some point. Nondo walilia muru ta Vincent Company ena kila vicha Burnley. Nondo kuperform ndatha wuka na kina Bayern. Of course 7 games consecutive without a lose kwa muru Vincent Company. Nweza kwa asiati ilo na Burnley. No perform the same. So ni watia Mahrez kana kitia ku upgrade. Kekia vua na noitha. You know wana avutiwe. Wanova Steve Cooper. But mbona nyengwa ni wamini ya mono football ya Mahrez ka? Tia ni football. Nundu nandrao mwizi. Saingi wa depende ya hai. Saingi wa facilities. Saingi wa depende ya hai. Lakini natako uzi ya hai Leicester City. Iye. Bado nuona hai. Timu wake wena uyo ndo ulao thonga. Lakini nuna kwa wogi ya kwa mana na Chelsea. Ena Leicester. Na Chelsea ni ayumba ya vinda yu. Lakini bado ya mkona. Lakini ya thawka ndini. Lakini tunene ya hii ndini wa championship. Yes. Tio? So ndini wa league ni tofauti kidogo. Mwema kwa mana ndini wa Carabao. I think it's FA. Yeah. Carabao, I guess. Na Chelsea ya kuna Leicester. Yeah.